guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. For those who are stopping by, my name is Waridi Emilian. Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Na katika video ya leo naenda kuonyesha namna gani ya kutumia sheet mask. Guys, sana tumekuwa tukiona wa Korea wakitumia sheet mask, tumekuwa tukiona wa China, tumekuwa tukiona wazungu wakitumia hizi aina tofauti za mask. So kwa Afrika guys, sidhani kama tuna tamaduni ya kutumia vitu kama hivi. Kama unapendelea urembo, unaweza kutembelea maduka ambayo wanauza vipodozi, ukaulizia kama wanauza mask, na unaweza kujipatia sheet mask yako. Huwa nimekuwa nikitumia hizi sheet mask za aina tofauti. Kama umetembelea video zangu, utaona mask za aina tofauti ambazo nimekuwa nikizitumia, na zimekuwa zikifanya kazi vizuri kwenye ngozi yangu. So guys, if you feel like your skin is not giving, just try a sheet mask. Utaniambia. Naenda kuonyesha namna gani ya kutumia sheet mask yako. Before, mimi nilikuwa natumia hizi sheet mask vibaya, na baada ya muda nimeendelea nikijifunza na mimi namna gani ya kutumia hizi mask vizuri, na mimi nimependa leo nije nishare na nyie namna ya kutumia hizi mask vizuri. So kama mnavyoona, nina mask yangu hapa. Kabla sijatumia lazima ni massage.
mwingine guys.